Watcha me. Are you excited to be in the house of the Lord today? Very powerful. We thank God. I'm happy to see you. Great. Now, napenda kulete neno la Bwana asubuhi ya leo. Bayo ni ibada yetu ya mwisho. Na mini Bwana atatupa neema sana. Na msaada wake mwingi kwa jina la Yesu Kristo. Kuna ujumbe nimekuwa nikihubiri hapa. The things to avoid in life, mambo unastahili kuepukana nayo katika maisha, na nikaanza ya kwanza katika habari ya kushiba. Nikasema mtu yoyote angependa kuishi maisha mazuri katika dunia hii, usikubali kushiba. Usikubali kushiba. Kushiba ni kitu cha hatari sana. Mtu yoyote akishiba anakuwa na shida nyingi. Na nikahado ya pili ambayo imekuwa ikiendelea katika Luninga TV yetu ya Champions on Wednesdays, nimekuwa nikihando kuhusu kuchoka. Kuhusu nini? Kuchoka. Na hii ni mambo ambayo huwa inakuta watu katika maisha. Mtu anaweza shiba, akikula na shiba. Mtu anaweza fika pengine kwa safari fulani, unasikia umechoka. Kuna wakati nilihando kuhusu ya kusahau. Na nikasema kila mmoja wetu anaweza sahau. Na siku ya leo nataka kuhandle things to avoid in life, na jambo lile ambalo niko nalo ni kulala, sleeping. Praise the Lord. Things to avoid in life, sleeping, isn't it? Bwana Yesu atukuzwe. Wangapi walilala usiku wa leo? Amen. So kulala ni jambo ambalo linakuanga kwa mwanadamu, na mwanadamu anapenda kulala sana. Na diposa unakuta unaweza kuwa hauna nafasi nyingi, lakini nafasi ya kulala lazima inapatikana. Na napoongea kuhusu kulala, naongea kwa sababu kuna kulala aina mbili. Kuna usingizi ule wa kawaida, a normal sleep, ambao ni Mungu huwa anapeana. Madaktari wanasema unaweza lala mtu usingizi mzuri ni wa kutoka masaa masita. 6 hours, they are enough. Na wengine wanasema hata masaa matatu inatosha, lakini hivyo ndivyo ilivyo. Lakini kuna usingizi mwingine ambao sio wa maana, ama ni usingizi ambao hauna baraka yoyote. Kuna usingizi unaweza kuta unalala masaa 10 na kitu. That kind of a sleep ni usingizi mwingine mbaya. Lakini pia kuna usingizi wa tatu ambao ni usingizi wa rohoni. Usingizi wa rohoni. Mtu tu unasikia kwamba hauna nafasi na Mungu, unasikia kwamba hauna nafasi ya kusoma neno la Bwana, na unasikia tu hauna mambo kama ya kushughulika na Mungu. Na ndipoza unakuta kuna watu wanaweza soma novel the whole night, lakini the moment anashika Biblia ama anasoma neno la Mungu, mtu yule anashikwa na usingizi mwingine ambao sio usingizi wa kawaida. Unaweza kuta mtu anaweza sikiza wimbo the secular songs kwa TV, na anaweza sikiza kwa muda mrefu sana. But the same person akisikiza wimbo ama worship katika luninga the same, unakuta kwamba mtu huyo hataki. Na kwa hivyo tunapoongea siku ya leo, ninaongea kuhusu kulala kwa kiroho. Wanadamu wanalala maisha ya kawaida, na pia kuna usingizi ambao nimesema ni usingizi wa kiroho. In the book of Matthew chapter number 13, we start from there now. Matthew 13:24. Kitabu cha Mathayo, neno la Bwana lasema vizuri. Matthew 13:24. The Bible says,
Bible says, Jesus told them another parable. The kingdom of heaven is like a man who sowed good seed in his field. But while everyone was sleeping, his enemy came and sowed weeds among the wheat and went away. When the wheat sprouted and formed ears, then the wheat also appeared. The owner's servant came to him and said, Sir, didn't you sow good seed in your field? Where then did the wheat come from? An enemy did this, he replied. To go, what the servant asked him. The enemy did this, he replied. The servant asked him, Do you want us to go and pull them up? Now, huyu ni Yesu anapeana mifano habari ya mpanzi. Anasema palikuwa na mtu aliyekuwa na shamba lake. Na akasema hapo chapter number 13. Akasema kwamba palikuwa na mtu aliyekuwa na mbegu. Na akapanda shamba lake. Na alipopanda, anasema mbegu zingine zikaanguka katika rotuba. Na zingine zikaanguka katika barabara. Zingine zikaanguka katika mwamba. Na anasema mfano huo na analilete na wanadamu. Lakini ambapo tumesoma, neno la Bwana linasema vizuri. Ya kwamba Biblia inasema, huyu mpanzi alipopanda shamba lake. Bible inasema ya kwamba, huyu mwanadamu akakuja akaona shamba lake. Alikuwa amepanda mbegu nzuri, alipanda pengine mahindi na akapanda vitu vizuri. Lakini anasema alipotazama shamba lake, akaona shamba lake limemea na magugu pamoja. Na akasema, mimi sikupanda magugu kwa shamba. Nilikuwa nimepanda mimea mizuri. Ni mambo gani haya ninaona katika mashikadi ya shamba langu? Yesu ananena neno nzuri. Anasema wanadamu ya kwamba tulipopanda mashamba yao na wakaenenda wakalala. The Bible inasema kwamba na adui na yeye akaja usiku na akapanda magugu katika lile shamba. Sasa Bwana anauliza, Bwana, nifanyaje shamba hili langu? Nienende nikangoe yale magugu ama nifanye kile kingine? Lakini anasema wakati mwanadamu amekuwa amelala, at the night when the man slept, the enemy came. The enemy did what? Alikuja. Hii ni kumaanisha ikiwa shamba lile mwenyewe hakulala, ikiwa mwenye shamba aliangalia mbegu zake vizuri, hatimaye shamba lile magugu haingemea. Na leo hii nimekuja kusema, ninaongea habari ya the things to avoid in life. It is to sleep any time dada yangu nalala, there is a high possibility the enemy atapanda magugu katika shamba lako. Lakini leo nimekuja kuchallenge washirika wetu katika jina la Bwana. Watakao sema sitalala, nitalinda shamba langu, ya kwamba the enemy asipate nafasi ya kupanda magugu. Bwana Yesu atukuze. Jua nasema shamba lilitengenezwa vizuri, lilifanyiwa kazi nzuri sana, lakini adui akaja. And I want to talk about the enemy today. Kwa sababu adui huwa anakuja usiku, anapanda magugu katika mioyo ya watu. Bible inasema wakati walilala, wakati walifanya nini? Kwa hivyo tunaposema habari ya kulala, sisemi kulala the normal sleep. Nasema kulala kwa kiroho. Siku zetu wanadamu na washirika wamelala usingizi wa kiroho. People hawajielewi. Watu hawajielewi. Na kwa hivyo adui anakuja usiku,
Wakati umeshalala anapanda. Let me tell you the truth. Wala wanajua mambo ya mashamba. Ya kwamba ukipanda mahindi na magugu pia imee. There is a high possibility magugu ina grow faster than the normal seed that you planted. Are we together now? Bwana Yesu atukuzwe. Yeah. Na diposa huo tunafanya kazi ya kupalilia shamba. Hauwezi kupalilia shamba ikiwa hakuna vitu zimemea. Unakuta ulipanda begu mzuri na ulipanda bridi mzuri. Lakini the moment unapanda begu hiyo na magugu ikue katika shamba lile, unakuta kwamba the weed ina outgrow the seed that you planted. Bwana Yesu atukuzwe sana. Yeah. Tunakupatiaga neno la Mungu. We give you the word of God. Tunakuambia ya kwamba it should be your prayer. Show me your ways, O Lord, and teach me your ways. Lakini unakuta watu hawashiki neno la Bwana. Lakini watu hawa waneza padwa magugu na mambo mengine, waifahamu na weyelewe kuliko the word of God. And I want to teach you today so that usikubali kulala magugu isipandwe katika moyo wako. Bwana Yesu atukuzwe sana. Nasema Yakoba alipopanda begu yake na magugu pia nayo ikamea. Na magugu inakuwa ina outgrow the seed. May it be your prayer today in the name of the Lord that your seed, which is the word of God, will outgrow the weeds in the name of the Lord. Bwana Yesu atukuzwe sana. Magugu yako, kuna mambo yako, kuna watu wanaamini ripoti ya magonjwa, kuna watu wanaamini ya kwamba watu watakufa, kuna watu wanaamini ya kwamba hivyo ndivyo ilivyo. Pamoja na hivyo, let me tell you, our life is not in the hands of people, it's in the hands of God. Whose report will you believe? Ni ripoti ya nani utakayoiamini? Bible inasema wakati wanadamu walilala, when men slept, when men, wakati wanadamu tu wamelala, dada, wakati tu umelala usingizi, diposa kunawekwa magugu. Bible inasema in the book of Jeremiah chapter number 1 and verses number 9. Let's start for verses number 9. Jeremiah 1. Tunaongea kuhusu kulala. Kulala. Bible inasema kwamba then the Lord reached out his word and touched my mouth and said to me, now I have put my words in your mouth. Jeremiah. See today, I appoint you over nations and kingdoms to uproot. To do what? Ya kwamba, nimekuappoint, nimekuchagua, katikati ya mataifa, katikati ya ufalme, ya kwamba you uproot that which was planted. Kile ambacho kilikuwa kimepandwa, magugu yaliyokuwa yamepandwa, lazima you uproot them. You tear them down and to destroy and you overthrow. You build and you plant. And you do what? Bwana Yesu atukuzwe sana. Jeremiah anaambiwa, kwa sababu kuna magugu, hayo ambayo tumeambiwa kwamba wakati wanadamu walilala, magugu, shetani alikuja akapanda. Jeremiah, ni kazi yako na kazi yangu ni ng'oe kila magugu. Na pia ni yatoe, ni yaharibu. Bwana Yesu atukuzwe sana. It is your duty, it is my duty as a believer. Kila aina ya magugu iliyopandwa na shetani katika maisha yangu lazima ni yang'oe. Bwana Yesu atukuzwe sana. Bible isemi ya kwamba utang'olewa, hapana. It is your duty. It is my personal duty to uproot. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Unajua kama kuna watu ambao wakoreze ni washirika. Wanataka kukombolewa. Wanataka wafanywe deliverance. Wanataka wafanywe nini? Wafanywe deliverance. Wanataka waombewe. Wanataka wawekwe mbele za Mungu. Wanataka tu wakumbukwe. Lakini wao hawataki kujipeleka mbele za Bwana. Hawataki kujikung'oa magugu yao. Pasta kuja uning'oe mapepo. Pasta kuja unifanya kile kingine. Lakini themselves hawataki kuchukua majukumu. Leo hii I'm challenging each one of you. Ni kazi yako ya kung'oa magugu kwa jina la Bwana. Bwana Yesu atukuzwe sana. Usipong'oa magugu ya kwako, ita overgrow na itashida begu ya kiungu maishani mwako. Bwana Yesu atukuzwe sana. Hasa wakati huu hatukuwa katika kanisa, kuna watu magugu imegrow sana katika maisha yao. Wengine hata hawamuamini Mungu leo. Watu wengine hata walikuwa wameanguka. Kuna watu waliingia katika dhambi kwa sababu magugu ilikuwa imesha grow. Ikautigrow mambo yao ya kiungu. Ikautigrow mambo yale ambayo inastahili maishani. Na nipote nimekuja kusema ya kwamba kanisa la Bwana ni wakati kila moja wetu tuamuke katika usingizi. Ili tuambie shaitani, hautapanda magugu katika shamba langu. Hautapanda magugu katika mke wangu. Hautapanda magugu katika watoto wangu. Hautapanda magugu in our nation. In the name of Jesus Christ. Bwana Yesu atukuzwe sana. Biblia inasema walipokuwa melala wanadamu, hapo ndipo adui alikuja na akapanda. Bwana nikomboe na kila aina ya magugu kwa jina la Kristo wa Nazareti. Magugu yako. Biblia ikisema ya kwamba wakati wanadamu walilala, when men slept, ni kumaanisha wanadamu huwa wanalala. Huwa anafanya nini? Na wakati mtu amelala, anawekwa magugu, anawekwa mafituko, anawekwa mambo ingine, hauamini Mungu kwa jina la Yesu Kristo. But today, I want to show you makosa kubwa unesafanya and the things that you should avoid in life is to sleep. Is to do what? The moment you sleep, the moment unapolala, unaweka maisha yako katika hatari. Now, in the book of Genesis chapter number 15. Now, mtu aliyelala. Now, Genesis 15 verse number 7. Tunaongea kuhusu dangerous things to avoid in life. And today is sleeping. Genesis 15. Huyu ni baba wetu wa imani Abraham. Bible inasema hivi. 15 verse number 7. Now, it is so that you may understand the scripture. Hapa Mungu amenena na Abraham. Anamwambia Abrahamu, nitakubariki. Na Mungu anataka kuingia katika agano na Abraham. Into a covenant with Abraham. Na covenant aliyokuwa anaingia na Abraham is the covenant of land. Agano la shamba. Now, inasema, he said to him, I am the Lord who brought you out of Ur of Chaldeans to give you this land to take possession of it. Understand it very clearly. Mungu alikuwa anakuja kufanya agano na Abraham na ni agano la shamba. La nini? Bwana Yesu atukuzwe. So he was coming to make a covenant. Na Abraham anauliza Mungu, nitajuaje kwamba nitamiliki ardhi hiyo, shamba hiyo? Let's go verse number 8. Bible says, and Abraham said, O sovereign Lord, how can I know that I will gain possession of it? Nitajuaje? Let's go. So the Lord said to him, bring me a heifer, a goat, and a lamb, each 3 years old, along with a dove and young pigeon. Abraham brought all these
to him and cut them in two and alleged the halves opposite of each other. The birds, however, he did not cut in half. Let's go. The birds of prey came down on the carcass, but Abraham drove them away. As the sun was setting, Abraham fell into a deep sleep, and thick and deadly darkness came over him. Now, Abraham wanaanza kuigia katika agano na Mungu. Na Abraham wanatengeneza covenant na ama altar na Mungu. Na Mungu anauza Mungu, nitajuaje kwamba nitamiliki nchi hiyo. Sasa Abraham anaambiwa leta wanyama, na akawalete, akawachinja, akawakata mara mbili, sipokuwa tu ni ndege, akaziweka. Bible inasema Abraham akakaa the whole mchana wote akipiga ndege wangani, so that wasije wakaharibu dhabihu lake, kwa sababu there was a covenant. Walikuwa wanaingia na Mungu na ni agano la shamba. Let's go now. Bible inasema, let's go, verse, was it number verse 12. As the sun was setting, Abraham fell into a deep sleep. Into a deep? Ambia rafiki yako kurara. Kufanya nini? Imagine muko na Mungu. Munafanya maagano na Mungu. God, the creator of heavens and the earth. Lakini Bible inasema kwamba Abraham akaingia into a deep sleep. Ameng'engana. Ameshinda kipiga ndege. Wangani anang'engana ili altar yake isiharibiwe. Lakini Bible inasema wakatigiza, wakati kulikuwa kunaendelea, he fell into a deep sleep and a thick and deadly darkness came over him. Let go. Very important. Then the Lord said to him, ambia rafiki yako kurara. Now, kumbukeni, I want you to understand very clearly, agano ilikuwa ni agano la shamba. Ni agano la nini? La shamba. I will give you land, Elder Wambua. I will give you land. So, lakini Bible inasema, Abraham wakashikwa na usingizi. A deep sleep. Alipo shikwa na deep sleep, Bible inasema, then the Lord said to him, know for certain that your descendants will be strangers in the country, not their own, and they will be enslaved and mistreated 400 years. Bwana Yesu atukuzwe. Unajua kama ni wewe, tulikuwa tunafanya maagano Michael ya shamba, isn't it? Pengine ningekuja nikuambie, ujue hakika nitakupatia shamba. Lakini kwa sababu Abraham amerara, amefanya nini? Abraham hajasinzi. Abraham hajalewa. Abraham hajafanya kile kingine. Lakini makosa moja Abraham alifanya mbele za Bwana, ili watu wake waingie katika utumwa kwa miaka 400, ni kwa sababu alilala. Alifanya nini? He fell into a deep sleep. Alipolala, Bwana akamwambia, kizazi chako kitakuwa mateka miaka 400. Bwana Yesu atukuzwe. Wapendwa, ninawaambia siku ya leo, kuna hatari kubwa sana ukilala. Kwa sababu ya kulala, unezafanya your generation to suffer many years to come. Let's go now. Let's go. But I will punish the nation they serve as slaves, and afterward they will come out with great possessions.
Okay, my word was this. Ya kwamba, Abraham kwa sababu umelala. Umefanya nini? Umelala. Kizazi chako kitaingia katika mateka utumwa wa miaka 400. Bwana Yesu atukuze. Si Mungu atuodore usingizi kwa jina la Bwana. Bwana Yesu atukuze sana. Dada, unaweza lala. The moment you fell into a deep sleep, uachilie Bwana yako kwa mapepo na mashaitani. Lakini nataka washirika watakao sema, nimekataa kulala kwa jina la Bwana. Nitasimama on behalf of my family. I will stand on behalf of my children in the name of Jesus Christ. Do you have such people? Wanakao sema mimi sitalala, sitafanya nini? Hii usingizi unafikia tu ni usingizi na unasema tu ni tarara. Bwana Yesu atukuzwe sana. Biblia imesema wakati wanadamu walilala, walifanya nini? Walilala. Hapo ndipo magugu ilikuja ikapandwa. Na nataka tuwe na kanisa ambalo ni kanisa limeamuka kwa jina la Bwana. Bwana Yesu atukuzwe sana. Kanisa la watu wamefanya nini? Watu ambao hawajalala wanasema hapana, nitaangalia kizazi changu. Biblia inasema Bwana anatafuta mtu atakayesimama katika mwanya, aombe kwa sababu ya familia, aombe kwa sababu ya taifa, aombe kwa sababu ya familia yake. Mwanadamu atakayesema nimelala miaka mingi, nimepata usingizi, nimefurahia mambo mengi, lakini anasema no, I will not sleep because I want to save my generation in the name of the Lord. Bwana Yesu atukuzwe sana. Do you know, ladies and gentlemen, the generation of your family is in your hands. It's in your hands. Yeah. Nimesema kama kuna kitu, kuna watu wamekuwa reze, ni watu wa kanisa, the church people, they are very, very, very reze. Watu tu, wako tu hivyo. Bible inasema, Abraham, akaingia katika usingizi, a deep sleep. Alipolala, Mungu akamwambia, because of what had happened, Abraham, your children, your descendant will suffer 400 years. Bwana Yesu atukuzwe sana. The church, I want to provoke you today. Useme hapana, sitalala. Sitalala, nitaamuka usiku, nitaitia jina la Bwana, because generation is in my hands. Bwana Yesu atukuzwe sana. Bwana Yesu atukuzwe sana. Nitauliza tu dada, ndugu zangu, ni what is the benefit will you have after sleeping all the years? Ni faida gani dada yangu? Utarara. Halafu kisha unasema hapana, mimi mume wangu, watoto wangu, na what have you. Si ni wewe ulilala, na ulipolala magugu ikapandwa. Ulipolala Mungu akastamuka neno, na jambo hilo linaweza tendeka kwa maisha yako. But I pray today in the name of the Lord, ya kwamba arise, wake up. Bwana Yesu atukuzwe sana. Bwana Yesu atukuzwe. Yeah. Wapendwa, Bible inasema from the book of Matthew, yakoba tangia wakati wa Yohana Mbatizaji baka sasa, ufalme wa Bwana unatekwa kwa nguvu, na ni wenye nguvu wanaotuuteka. Bwana Yesu atukuzwe sana. And this is why I told you on Sunday, kuna watu they will never enjoy the power of God. They will never enjoy the presence of God. They will never enjoy the provision of God. Kwa sababu walikubali kulala. Walikufanya nini? Walikubali kulala. People slept. Praise the name of the Lord. Why should you not sleep? Kwa nini ninakwambia leo usilale? Bwana Yesu atukuzwe sana. Kwa nini? Why am I telling you to sleep? I read the Bible. Ikanishangaza sana. Yakoba, wewe kwa nini usilale? Jambo la kwanza, you have got 11,000 enemies. You have got 11,000?
There are 11,000 enemies. 11,000? So there are 10. There are 11,000 enemies. Na kazi zao. Wanasema, mama mboro, hautafika kwa destine yako. Wanasema, apana, watoto wako, hawatafika kwa destine yao. Wanasema, apana, hauta enjoy the full lifespan yako. And those enemies, they are not your cousins. Now, in the book of Psalms, I show you Psalms 92. Yeah. 11,000. 11? Psalms 92. Psalms. Yeah. 11,000. Why you should not sleep? Kwa nini usiwahi lala? Because your enemies, there are so many. Is that 92? Let's go. Is it 90? Let's go 90, 91. Psalms 91. Now, very important. Verse number one. He who dwells in the shelter of the Most High. Let's go together. He who dwells in the shelter of the Most High will rest in the shadow of the Almighty. Is it powerful? Is it powerful? Verse number two. I will say to the Lord, He is my fortress. He is my fortress. Now, give me that one. He who dwells in the shelter of the Most High. Now, let me have three people with me. Let have three people. Watu watatu wakuje tu. Just three. Now, shika hapa Christine. Now, haya, kaa chini. Hapo chini. That is great. Bible inasema, let's go verse number one. Verse number one. He who dwells in the shelter of the Most High will rest in the shadow of the. Is that so? So now, my brother Mike anasema, akae chini ya uvuli wa huyo mwenyezi, he will rest in the shadow of the Almighty. Is that so? Verse number two. Anasema, now Mike is saying, I will say to the Lord, He is my refuge, my fortress, my God, in whom I trust. Mike, akochini ya uvuli, hawezi guzwa na mabaya, na anaanza kusema Bwana, wewe ni kimbilio langu, ni msaada wangu, wewe nitakutumainia. Let's go. Oh, surely, Mike anasema, because he is under the shelter of the Almighty, he will save you from the power snare and from the deadly pestilence. Hii ni kusema, hakuna ugonjwa, hakuna mabaya, itakayo mpata kwa sababu wako chini ya uvuli wa mwenyezi. Si hiyo iwe ni sehemu yako kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Let's go number four. Very powerful. He will cover you with his feathers. And under his wings, you will find refuge. His faithfulness will be your shield and lampard. Bwana Yesu atukuzwe sana. Huyo mwenyezi, huyo nani? Huyo nani? Huyo mwenyezi, Mike anasema, kwa sababu amefanya Bwana his shelter, na Bwana amekubali kumulinda, anasema, he will cover, atakufunika na mabawa yake. Na katika mabawa yake, Bwana, atakuhifadhi. Let's go. Anasema, sitaogopa ubaya wa usiku na mchale unao tembea mchana. Daudi
anasifu. You will not fear the terror of the night, nor the arrow that flies by the day. Bwana Yesu atukuzwe. Mwenyezi, unajua kuna mshale unaotembeanga usiku na kuna mwingine unatembeanga mchana. Mike anasema mimi sitaogopa kwa jina la Bwana. Bwana Yesu atukuzwe sana. Either ni mshale wa COVID-19, anasema mimi sitaogopa, uvuli wa Mwenyezi is my shelter. Let's go. Nor the pestilence that strike in the darkness, nor the plague that destroys the midday. Let's go. Now, nimekuambia kwa nini usilale hata baada ya kuwa umekaa chini ya uvuli wa Mwenyezi. Anasema a thousand may fall at your side, 10,000 at your right hand, but it will not come near you. How many of those people are, how many enemies are there now? Are they 11,000? Tell your neighbor, do not sleep. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa sababu, anasema, there is a thousand that will come on your side. There are 10,000 on your right hand. 11,000. Bwana Yesu atukuzwe. Unakuta mtu anakula chakula Januari. Pastor akisema tuombe siku tatu. Mimi pastor siwezi omba. Let me tell you, there are your enemies, there are 11,000, and your enemies are not my enemies. There are your. Bwana Yesu atukuzwe sana. Lakini unasema hapana, mimi niko chini ya uvuli. Hata kama uko chini, Daudi anasema a thousand may come, 10,000, but none will come near you in the name of the Lord Jesus Christ. Si Mungu atuokoe na our enemies in the name of the Lord. Let's go now. Let's go now. Bwana Yesu atukuzwe sana. Tunasema kwamba 11,000. 11,000. They are there. Assignment is how I do it. Is to destroy your life. It's to destroy your marriage. It is to destroy your children. The church of Jesus. There is no time to sleep. Daudi anasema, Psalms 35:11. Think now. That 5:11. The 11,000 enemies. What are they doing? Aduihawa. Anasema, luthres witnesses came forward. They questioned me on the things I know nothing about. So those enemies, kazi zake, those 11,000 enemies, kazi zake, it is to accuse me, is to criticize me. The things that I don't know. Nataka kusema wapendwa, there is a high time that we wake up from our sleep. Bwana Yesu atukuzwe sana. Ukisema ati mambo tu iko sawa. Unajua sometimes you ask people, why do you don't pray? Hautaki kumuomba Mungu, hautaki kumuamini Mungu, lakini unasema hapana, pastor mimi niko busy, pastor niko kile kingine. Let me tell you, mambo haizidi kuwa rahisi. Things are becoming tougher and tougher. Bwana Yesu atukuzwe sana. Na nasema ya kwamba it's only the strong people will keep moving in the name of the Lord. Because those 11,000, they are there. They might come on your way. They might come on my way. Lakini the only thing I can do ni kutokulala kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Adui yoyote anataka kuachilia ugonjwa, anataka kuachilia shida, anataka kuachilia laana, anataka kuachilia mambo on my life. Lazima niwe nimeamuka. That I may tell the devil, you cannot sow. Hawezi kupanda wakati kama huu niko macho kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu atukuzwe sana. Si Mungu atupe neema ya kukaa macho mbele za Bwana kwa jina la Yesu. Bwana Yesu atukuzwe sana. Dada yangu, you can sacrifice yourself. Unaweza jitoa useme hapana. Kunaweza kuwa na lizoni nyingi ya kumtu kusema kwamba amechoka, ya mtu kusema kwamba amelala. Lakini as long as those enemies are there and they are still alive,
I cannot afford to sleep in the name of the Lord Jesus Christ. Bwana Yesu tukuzwe sana. Do you know there is a sleep? The sleep of death. The sleep of death. In the book of Ephesians chapter number 5, verse number 17. Waefeso 5:14. Waefeso 5:14. Usingizi. Usingizi. Waefeso 5:14. Bible inasema, for it is the right that makes everything visible. This is why it is said, wake up, O sleeper, rise from the dead, and Christ will shine on you. Bwana Yesu atukuzwe sana. Wake up. Bwana Yesu atukuzwe. Do what? Amka mpendwa. Amka. Mama fanya nini? You wake up. Bwana Yesu atukuzwe sana. Mimi niko na mzee. Mimi niko na watoto. Mimi. Wake. Bible inasema you wake up. You do what? Because there is a sleep of death. A sleep of? Mutu anazalala. Usingizi wa kifo. Mutu anazalala. Kwa sababu maisha yake anaona iko sawa. You can sleep. A sleep of death. Bible inasema na bugamna. Wake up. Oh, sleeper. Bwana Yesu atukuzwe. Ikiwa wapendwa, tutatawala pamoja na Kristo, lazima tuamke kutoka kwa usingizi kwa jina la Bwana. Bwana Yesu atukuzwe sana. Lazima tuamke katika nini? Lazima tuamke katika usingizi. Let me, I'll show you a scripture inayosema mtu, kuna watu huwa wanalala. Unaporara, unakuwa masikini. You do what? You become poor because of sleeping. Mutu tu anasema mimi nimechoka, wacha nilale. Na what have you? Lakini the moment you sleep a sleep of death. Bible inasema namna gani? Amuka wewe uliyelala. Uliyefanya nini? Uliyelala. Kuna usingizi watu wamelala. And this is why I'm challenging the church of Jesus, the city of heroes brethren, wapendwa, safari bado ni ndefu. Bwana Yesu atukuzwe. Safari bado ni nini? We cannot afford to sleep a time like this. Ikiwa ninasema, sitakubali watoto wangu wakfanyike mateka kwa miaka mingine. Lazima niamuke that I may intercede for them, that I may pray for the church, that I may pray for our nation Kenya in the name of the Lord Jesus Christ. Bwana Yesu atukuzwe sana. Yeah. Dada amuka. Dada amuka. Hakuna wakati wa kulala. Na ndipo unakuta mtu analala hivyo. Unaweza lala. Unakuta tu mambo yako tu inaenda tu namna hiyo. Na wakati umelala because ya uchaburi ufalme wa shetani. And finally unakuja sema pana, mume wangu, watoto wangu, ni nyumba yangu, biashara yangu, ni kwa sababu ulilala. Bwana Yesu atukuzwe sana. Wakati mwanadamu alikuwa amelala, usiku mapepo yakaja na akapanda magugu. Lakini nimekataa magugu maishani mwangu kwa jina la Bwana. Nitaamuka, nitainuka, nitaomba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu atukuzwe sana. I think this week nilikuwa tunaombea familia nyingine ambao hawajaokoka. Yakoba wakiwa wamelala, mtu anashika nyau, nyau. Paka. Anashika paka. Do you know? Hakuna kitu hatari mimi naogopa dunia hii kama paka. Paka. Nyau, let me tell you. Nyau ukiifunga ama ukitaka kuipiga ipate, hakuna njia nyingine inaweza pita na wewe. Nyau ni hatari sana. Mwanadamu mzima, mama, usiku mtumia agedheja nyau. Yuni unakata nyau chingo. Am I talking to something? Dauga mutumi? Netugata. Mimi mwenye tu nimeogopa tu ni mama gekiro. Anachinjanga kuku tu anamaliza. Unajua mimi siwezi chinja kuku. Na msiniambie ati mimi ni mzee fake, isn't it? Ni venye nipata ati pasta yetu ni fake. Sio ati mimi ni fake. Ni venye nipata mke anaweza chinja. Kama hakuwa gea chinja, ningekuwa nikichi. Sasa nilijua mtu anaweza chinja. Leo tigoko nyau, isn't it?
Na unajua nyau iko na karata zingine kama za simba. Kama za nini? Kama simba. Wakati mwana wengine wamelala, mtu anachija nyau. Anachija nini? Anakata nyau shingo. Anaweka kwa mlango wa mtu. When you wake up in the morning unakuta unashindwa. Wakati alikuwa anafanya namna hii. Si wewe ulikuwa wapi? Si ulikuwa umelala? Wapendwa tuamkeni kwa jina la Kristo wa Nazareti. Ikiwa kuna naitirana wanaweza kuja kuroketi mlango wa kwako. Wakukute uko macho kwa jina la Yesu. Wakisikia unaomba usiku, wanasema hapana, huko kuna watu milioni moja wanaomba kwa nyumba hiyo. We cannot dare kuachilia uchawi kwa nyumba yake. Why? There is a power that is coming from the house. Lakini ukiwa umelala, anything can happen around you. Bwana Yesu atukuzwe sana. Wangapi wanasema sitarara tena kwa jina la Kristo wa Nazareti? Bwana Yesu atukuzwe sana. Usikubali kulala. Let people know that you are machine. Wewe ni machine. Yakoba unaguruma makadaba rabaga. Nimesema no, my son Gekero hautaenda kwa jia baya. Kwa jina la Kristo wa Nazareti. You are there. Wakati wa mapepo na mashaitani inataka kuintroduce my son kwa madawa, inakuta kwamba kuna mtu wako macho. Anasema hapana. Nimekiria highway yake. Nimekiria highway ya wayamboi. Nimekiria highway zao. Kwa jina la Kristo wa Nazareti. Mapepo ikitaka kuachilia magonjwa na maradhi katika maisha yetu, inakuta ya kwamba tuko macho, tunanena mbele za Bwana. Bwana Yesu atukuzwe sana. Si kanisa tuamuke katika usiku wa jina la Kristo wa Nazareti. Nimekataa ki maisha yangu kuingia katika utumwa kwa jina la Bwana. Kwa sababu of the deep sleep. Deep. Bwana Yesu atukuzwe sana. Si Mungu akuondoe na usingizi kwa jina la Bwana. Bwana Yesu atukuzwe sana. Unajua kuna mtu anasema pastor unasambia namna gani? Si usingizi ni kipawa. Na Biblia inasema Mungu anapeana kwa wanaopenda. It's okay. Kuna usingizi wa kawaida. Kuna usingizi wa nini? That is very normal. Lakini kuna usingizi mwingine si mzuri. Bwana Yesu atukuzwe sana. Yakoba unaweza chukuliwa. Kangethe unaweza tolewa Kayole. Ukiwa umelala. Upelekwe back at dawn home. Ukiwa umefanya nini? Na unajua kuna bump. Kuna nini kwa barabara. Na usikii. That is not a normal sleep. It's not a normal. Bwana Yesu atukuzwe sana. Bwana Yesu atukuzwe sana. Blessed be the name of the Lord. So the Bible is calling us now, wake up from sleep. The sleep of death. The sleep of singizi wa kifo. Kifo kinaweza kuja kwa maisha yako, kwa nyumba yako. Bible inatuambia we wake up. Tuamuke katika ule usingizi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. It is in the sleep. Ni katika usingizi watu wana lose their targets in life. Ukilala unakosa mwelekeo wa maisha yako. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa sababu ya nini? Ya kulala. Ya kulala. Mtu analala. Mtu analala. Kwa sababu umelala, unakapofikiria, unasema hata nikiolewa na mtu hajaokoka, si mwanaume tu ni mwanaume. Nitaoleka, nitamhubiria, ataokoka. Who told you? Who told you? Ambia rafiki yako amka kutoka kwa usingizi. Bwana Yesu atukuzwe sana. Mama yangu alikuwa ananiambia usipoamka utaamshwa. Utafanya nini? Na ukiamshwa hautakuwa unaamshwa ati vizuri vizuri, hapana. Utakuwa ukiamshwa kama umepoteza mwelekeo, umepoteza fahamu zako kwa sababu ulikataa kufanya nini? Bwana Yesu atukuzwe sana. Wamama, tupate wale wamama katika kitabu cha Isaia watakaolia kwa sababu ya Zayuni ili malengo yake yaweze kutimia. Let's cry for the church of Jesus ili tuweze kufika katika hatima zetu na tuweze kukamilisha wajibu wetu katika ulimwengu huu. Lakini tutaweza tu tutakapo kubali kuamka. Bwana Yesu atukuzwe sana. Unakapo kubali kuamka,
Usipokubali kuamka, mpendwa utaamshwa. Mimi nimekataa kuamshwa kwa jina la Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu atukuzwe sana. Nitajiamsha, I will wake up. Nitatoka kwa usingizi. Staki kulala usingizi, usingizi wa kiroho. Mtu hajielewi. Hata dada ukiambiwa umekaa kanisani hapa, tumekuhubiria miaka 5, miaka 10. Tunakwambia dada tafadhali tuombeshe, tuongoze na neno la maombi. Unasema mimi ndiye kuhoya. Na unasema nitatoka kanisa kwa sababu umeambiwa ufanye nini? Uombe. Una dada yangu, let me tell you. Usipo, kuna mambo dunia hii. Hausipojifanyia, hakuna mwingine atakufanyia vizuri isipokuwa tu ni wewe. Are you together now? I'm talking about the spiritual things. Usipokubali wewe kujiamsha. Bwana Yesu atukuzwe sana. You start praying for your future. Praise the Lord. Amuka dada, amuka. Mimi bado nitakuwa mrembo, nitaoleka tu. Who told you? Niliwaambia kuoreka ndugu zangu, it's not because you are beauty. No. Ni ile kazi utafanya ukiwa haujarara. Bwana Yesu atukuzwe sana. Kwa sababu kisema ni mambo, kuna watu wako, kuna mapepo ziko na what have you. Lakini usipoamuka wewe, mpendwa, utakuta even that which was yours, kwa sababu ulilala, kitakuwa kimechukuliwa na mwingine. Lakini Mungu atupe neema tuamke kwa usingizi kwa jina la Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu atukuzwe sana. We must wake up my brothers and sisters. Bible inasema namna gani? In the book of Matthew 26:40-45. Hawa ni wanafunzi wa Yesu, wanarara. Wanafunzi tu wa Yesu. Bible inasema then he returned to his disciples and found them sleeping. Could you men not keep watch with me for an hour? He asked Peter. Watch and pray, so that you will not fall into temptation. Into? Now. So, jia moja ya kutoingia katika majaribu. Katika nini? Jia moja ya kutoingia katika majaribu. It is to watch. Kufanya nini? You watch and pray. The moment you wake up, you pray, you will not fall into temptation. Bible nasema, the spirit is willing, but the body is weak. Let's go. He went away a second time and prayed, my father, if it is not possible for this cup to be taken away unless I drink it, may your will be done. Let's go. When he came back, he again found them sleeping because their eyes were heavy. Their eyes were heavy. Let's go. This time he let them sleep on and went back on another time to pray, going over the same ground one last time. Bible save us. And when he came back to the next, then he turned to the, are you still sleeping and resting? Look, the hour is near and the Son of Man is betrayed into the hands of sinners. Now, I'm saying, because of the disciples, they slept. They did what? Wanarara wakati ule haukuwa na stahili. Bible inasema, their eyes were heavy. Their eyes were what? Yani macho ni mazito. Hey. Bwana Yesu atukuzwe. Do you think this was a normal sleep? Na wauliza swali, hii usingizi ilikuwa ya kawaida? Imagine wakati Elder Moshiri, wakati bwana wako anaenda kusulubishwa, karibu kushikwa, isn't it? Anakuambia ngengana tafadhali. Fanya nini? Ngengana usilale. Anamwambia, kwa nini tu musikeshe na muombe at least for a 1 hour? 1 hour. Musilale for 1 hour. Anaenenda wanafunzi, Yesu anaongea sema, roho zao zinataka, lakini mili yao ni midhaifu. Bible inasema, na macho yao yalikuwa ni mazito sana. Hiyo inaitangwa the demonic sleep. The demonic?
usingizi mwingine wa kishaitani. Bwana Yesu atukuzwe sana. Bwana Yesu atukuzwe sana. Si wapendwa, Mungu atutoe katika usingizi, the deep sleep. These are very serious sleep. These are very serious. Jia moja dada yangu, usiangwe katika temptations, is when you watch and you pray. Watch and you do what? Hapana, mimi pastor, nilijikuta tu kwa mambo. Nijikuta tu nikikunywa pombe. Nijikuta tu pastor. Nijikuta tu. It's because you don't watch and you don't. The moment you watch, mpendwa, unasema pastor Lazarus, mimi sitalala na nitakaa macho. The moment you watch and you pray, you become exempted of temptations. Of temptations. Bwana Yesu atukuzwe. Mimi pastor nilipoteza, nilikuwa na deal. Almost, nilikuwa na deal kubwa sana. Ya milioni moja. Nilipoteza. What happened? You slept. You did what? Ulilala. Ulifanya nini? Ulilala. Nilikuwa tu almost nifaulu kwa maisha. What happened? Ulifikiria mambo yote iko sawa and you slept. Bible inasema wanafunzi hawa, their eyes were so heavy. Walikuwa na macho mazito, wakashindwa na kukaa macho. Bwana Yesu atukuzwe sana. Wapendwa, ninawaambia mchana wa leo, for free, mambo hayakui rahisi. Things will become tougher and tougher. But those who are going to enjoy our time in our seasons, there are those people who are going to say no to sleep. Bwana Yesu atukuzwe sana. Wanaosema kwa heri kwa nini kwa usingi? Do you know hii mambo tunaofundisha hapa? Ni tunasema ni mambo ya kiroho na ni sawa, lakini angalia baka shule. Angalia baka shule, isn't it? Kuna watu walipenda kulala. Kuna watu walipenda nini? Unaambiwa dada amka usome. Amka usome. Yeah. Thank God for your dawambua. Aliniambia siku moja, alikuwa na mwalimu mbaya sana. Alikuwa anaambia wanaume msome. Wasichana wataole? Wataole, isn't it? Men, wake up. So? Nani atakuwa wewe kama wewe ni mwanaume? Who will marry you? Will you get married? Are we together now? Sasa hatusemi kama huyo mwalimu wao. Mimi nasema, kila mtu kwa area hii, uamuke kwa maisha yako kwa Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa sababu the moment you sleep, venye watu waliona usingizi kama ni mtamu. I remember, mwalimu wetu wa English, alikuwa anaitwa Mr. Kerigia, alikuwa anatuambia, anakuja tumelala, tumetoka lunch, venye watu wanatoka lunch, mnakuja, tunalala kwa darasa. Anakuta mtu amelala usingizi kabisa. Mr. Kerigia alikuwa anatuambia, vijana, let me tell you, wakati huu tulikuwa class 8, unajua watoto wakiwa class 8 wanakuanga na kichwa ngumu ngumu kiasi, isn't it? Kwa sababu yeye ni mwana, sasa anajifanya mtu mzima na what have you. Mr. Kerigia alikuja akatuambia, my friend, nitawachapa kwa sababu ya kulala, because next year hakuna mtu atakuwa akikuambia utoke kwa jua uingie kwa kifuri, isn't it? Are you getting what my words now? Watiri mtu wako la ume lioaine uigereke. Leo hii unangengana uende ukaote jua. Uende ukae nje na unaufurahia na what have you. Lakini shida zako zenye usitapigana nazo kwa maisha, ndizo zitakuambia uingie kwa kivuli. Hayo yalikuwa ni maneno ya mwalimu na what have you. Lakini kwa maisha yetu ya kiroho, dada yangu na ndugu yangu, there is no time to sleep. Wake up. You do what? Bwana Yesu atukuzwe. Ikiwa unataka kuonekana binguni, if you want to reach heaven, are we together now? Kama unataka siku moja ufike binguni, dada yangu, lazima uamuke katika usingizi kwa jina la Bwana. Bwana Yesu atukuzwe sana. Bible inasema adui wetu shetani, adui wetu anatembea, yizumi to and fro, looking for someone to devour. Bwana Yesu atukuzwe sana. Lakini akikuta mtu ako macho, you are on your eyes, praise the name of the Lord, atakuta kwamba huyu mtu hawezi kushikika wakati gani? Lakini ukilala, and this is why Bible says in the book of Ephesians chapter number 1, verses number, I think verses number 18, let's go there. Waefeso moja,
Paul anasema, nasi anasema, I pray also that the eyes of your heart, the eyes of your may be enlightened in order that we may know the hope to which he has called you, the riches of his glorious inheritance in the saints. Now, Paul, he is praying for the church of Ephesians, ya kwamba, that your eyes of your heart. Bwana Yesu atukuzwe sana. Bwana Yesu atukuzwe sana. Hiwe ni ombi la kila mmoja wetu. Mungu, nisaidie macho ya moyo wangu isifunge kwa jina la Bwana. Now, the eyes of your macho. Praise the name of the Lord. Mutu akilala. Nimesema kwamba, aneza perekwa anywhere. Aneza kuwa plundered. Aneza ibiwa. Aneza fanyua kile kingine. Biblia inasema kwamba, kama mtu angejua wakati ule mwizi angekuwa anakuja, hangefanya nini? Hangelala. Ungekaa macho. Kama ungejua mwizi anakuja saa 10, mwizi anakuja saa 8, haungelala, ungekaa macho. Wapendwa, nasema hivi kwa jina la Bwana, even the remaining months, the remaining days of the year 2020, there is no time to sleep. Let us wake up and let us watch. Let us pray. Let us pray. Bwana Yesu atukuzwe sana. Let us pray. I normally tell people, prayer is not a waste of time. Now in the book of Proverbs, and then I finish with this one. Dangerous things to avoid in life is sleeping. Proverbs 24, verses number 33. A little sleep, a little slumber. A little folding of hands. Rest. Let's go. And poverty will come on you like a bandit. Bwana Yesu atukuzwe sana. A little slumber. Bwana Yesu atukuzwe sana. Mtu analala kidogo. Tumesema Abraham alilala. Alifanya nini? He slept. Kausingizi kadogo. Kausingizi? Bible inasema usingizi mdogo, kusilamba kudogo, na kufunga mikono, na kusema wacha nipumzike, unaingia, yani umasikini, unaingia like a bandit. Bwana Yesu atukuzwe. Because of sleeping, kulala, kuna watu wanapotezanga opportunity, kwa sababu ya kulala, kausingizi. Bwana Yesu atukuzwe. Wanapoteza nini? Opportunity. Unaweza kuta umeitwa interview na ulikuwa umeambiwa ni saa 2:30, lakini siku hiyo kausingizi kanakuja. Bwana Yesu atukuzwe. Kausingizi, literal sleep, literal slumber. The moment you sleep, kausingizi, unapoteza your golden opportunity. Bwana Yesu atukuzwe sana. Lazima sasa, I'm saying the things to avoid, and one of them is literal sleep, a literal slumber, a literal unapolala kidogo. Wapendwa wetu kwa jina la Bwana, the moment you sleep, na unasema ni kausingizi, ni wakati wangu nilale, ni wakati wangu nipumzike. The moment you do that, poverty will come like a bandit. Bwana Yesu atukuzwe. Wangapi wamesikia ushawishi wangu siku ya leo, wanasema mimi sitalala kwa jina la Bwana. Bwana Yesu atukuzwe sana. Usingizi mpendwa, usingizi. Hakuna kitu hatari dunia hii kama usingizi. Kama the moment you sleep, I'm talking about the spiritual sleep. Urare, seme apana, mimi mambo iko tu hivyo, nimetoshereka, venye kitaenda wacha kuenende, no, mimi nika hivyo, na urare. Bwana Yesu atukuzwe sana. Let me tell you, kuna watu wanasemanga,
kuna watu wanasema kuna mpira unakuwa na half time, isn't it? Let me tell you, in the kingdom of God there is no half time. There is no time utasema tu acha kwanza nipumzike. Wacha kwanza sasa nilale. Bwana Yesu atukuzwe sana. Because you don't know at when time the enemy can strike. Can do what? Can strike. I wish Abraham angejua. I wish angefanya nini? Angejua. Hangelala the deep sleep iliyomkuta. Ameshinda, amefanya vizuri. Usiku mchana mzima amechinja, ametengeneza, amepiga ndege za angani. Lakini anapoendelea, a deep sleep, kausingizi fulani kakaingia. Mungu anakuja anamwambia, my friend, generation yako 400 years itakuwa utumwa. Bwana Yesu atukuzwe sana. Bwana Yesu atukuzwe sana. Wapendwa, situombe Mungu atukomboe kwa jina la Kristo wa Nazareti. Na ni wale watakaosema mimi sitalala kwa jina la Bwana. Simuona hata Bwana wetu Yesu Kristo hakulala. Na unajua usingizi ni mzuri. Usingizi mtu anasikia amepumzika. But the Bible says he kept praying. Sema Bwana, kama ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, lakini kama si mapenzi yako wacha nikikunywe. Bwana Yesu atukuzwe sana. Kanisa la Bwana, watakatifu wa mama, I challenge you ladies and gentlemen, let us wake up. Let us do what? Let us wake up. Let us wake up as a church, as an individual, as an individual. Bwana Yesu atukuzwe sana. It is your sole responsibility. Kukaa macho kwa familia yako. Kukaa macho kwa biashara zako. Kukaa macho kwa mambo yale mengine. Let me tell you, it's only hapa unafikiria. Nimewambia tu a good example. Mtu anashida usiku akichinja nyau na what have you. Wewe sayo umelala, unangorota. There are many enemies. Tunasema kwamba, those enemies, they are accusing you without any, hauna sababu. And those enemies, they are there. Those 11,000, they are there. Wanasema hapana, utamaliza na aibu. Wanasema hapana, tutaona. Wewe pastor, tutaona. Wewe pastor, tutaona. Watoto wake, tutaona. Na what have you. Na wewe unasi, unafika, unasema hapana. Bible inasema, yeye upatie usingiza nao mpenda na unalala. Unasema ninalala kwamba Bwana alituombea, Bwana anatupigania, yeye ni uvuli wetu, yeye ni kile kingine, yote ni sawa. But I want to tell you, my sister and my brother, it is your responsibility to wake up and you pray. And you do what? And you pray. Things to avoid. Things to do what? Bwana Yesu atukuzwe sana. Unajua kuna watu tutafika binguni. Mungu atakuonyesha utajiri wako. Atakuonyesha your blessings. Utasema no, God. God hapana. Hii yote ilikuwa ni yangu. Hii yote ilikuwa ni yako. Lakini because you never prayed. You never? Ulilala. Ulilala. And because of sleeping, you lose a lot in life. I call you today, let us wake up from the sleep in the name of the Lord. Na usingizi wa kifo mtu Mungu atuondolee kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. There is a sleep of death. The sleep of death.